So, now we are on our own. Wao vijana wa kuiba hao mags, sijui what, those maggots. Wakishikwa, watu wao wanaofuata police station wanawatoa na pesa. Polisi akijaribu kufanya kazi yake vizuri, anaambiwa hiyo ni extrajudicial killings. Sasa, nani atatetea wananchi? Ama hao watu wa human rights, ama hao wanatetea huyo hao vijana wa kuibia watu. Watu tutengenezae kwa ofisi ya kuripoti small thefts kama simu, pesa, mtu akibiwa kitu anaenda huko anapewa pesa yake, anapewa simu yake. Juu sasa polisi anajaribu kufanya kazi yake, ameua vijana. Anajaribu kufanya hii sijui ipo wanaingilia, sijui human rights wanaingilia. Nakumbuka there was this case of a policeman by the name Katitu. I don't know, he received a very long prison sentence kwa sababu ya kutetea wananchi, sijui ilikuwa sijui ni Kayole ama ni Kariobangi, somewhere, I don't know. But some years back, there was a cop like the one who was arrested in Isili and charged in a court of law and was given a lengthy prison sentence. Nani atatetea wa Kenya? Mimi naishi Thika, karibu na Kiandutu slums. Na nakuambia hapa hata saa 7 za mchana unawezaibiwa. Asubuhi mapema, unakutanga tu wanafunzi documents zao zimemwagwa kwa barabara, wameenda na mifuko, wameenda na simu, laptops zimeenda, saa zingine wanatoa viatu, wakikuta viatu ni nzuri. And nobody cares. Wakijaribu za zile polisi wamefanya kazi yao, wanawashika wanapeleka police station, watu wao wanaofuata na pesa wanatoa hao vijana nini. Sasa askari kama yule Wesley aliarestiwa juzi na akakuwa ready na court. Hao ndio wanasaidia wananchi. But now this administration doesn't want to hear about that. Hawataki kusikia kama polisi wanamaliza hao wezi. Wa Kenya, nauliza tu swali moja. Nani atatetea wananchi? Polisi za hii mikono yao sasa imekuwa mizito. Sasa polisi akijaribu kuwa hii mikono yao wanashikwa, wanapelekwa nini? That's bad.